Bata mbaya. Mama bata alililinda tago lake chini ya mwanga mpole wa masika. Mayai madogo 6 yalilala pamoja kwa ukaribu, na yai moja kubwa la kijivu lilikaa kimya pembeni. Alinong'ona kwa upole huku akiangalia mayai yake yakitikisika. Bado aliwaza ni kwa nini yai moja lilionekana tofauti. Krak. Mayai 6 yakapasuka kama fataki ndogo. Vifaranga 6 wa manyoya ya njano wakajitokeza wakitoa sauti nyororo. Mama bata aliwasukuma watoto wake waliochangamka kwa fahari. Lakini lile yai kubwa la kijivu lilibaki bila kutikisika. Hatimaye yai la kijivu likapasuka kwa mlio mzito. Kifaranga mkubwa wa kijivu akatoka, hana manyoya laini wala rangi ya njano. Vifaranga wengine wakamtazama kwa macho yaliyojaa mshangao. Mama bata akablinki kwa kushangaa, lakini akamkaribisha kwa upole. Vifaranga wa njano walimzunguka ndugu yao mpya. "Kwa nini wewe ni mkubwa hivyo?" waliuliza kwa sauti za kustaajabu. Kifaranga wa kijivu akatazama chini kwenye miguu yake iliyochanganyika na tope. Alitamani lau angejua jibu. Mama bata aliwaongoza vifaranga wake hadi kwenye bwawa linalong'aa. Maji yakachemka taratibu walipoota kwa miguu yao ya msisimko. Kifaranga wa kijivu aliogelea vizuri, akiteleza kwa upole juu ya maji. Hata hivyo, wengine walinong'ona nyuma yake. Vifaranga walicheza kukimbizana kati ya mianzi mirefu. Alipojaribu kujiunga, kicheko chao kikawa chenye uchungu. "Wewe unaonekana wa ajabu," walisema. Kifaranga wa kijivu akajisogeza nyuma, akijihisi mdogo kuliko hapo awali. Bwawa halikuonekana tena kama nyumbani. Alitembea kwa kuyumba, kila hatua ikiwa polepole na yenye upweke. "Labda sistahili kuwa hapa," alinong'ona. Upepo ukapapasa manyoya yake kama pumzi ya huzuni. Alikutana na ndege wengine waliokuwa wakipumzika kwenye tawi lililopinda. "Ondoka hapa, unaonekana wa ajabu," wakapiga kelele. Sauti zao zilimuuma kama mvua ya baridi. Hata hivyo, aliendelea kutembea kupitia nyasi. Alijikunja kati ya majani marefu ya nyasi. Juu yake, ndege wakubwa weupe waliruka kama mawingu yanayoelea. Mbawa zao ziliangaza kama theluji kwenye jua. "Ningependa kuwa kama wao," alinong'ona. Upepo mkali wa baridi ukapuliza kote nchini. Theluji ikaanguka kwa upole juu ya manyoya yake ya kijivu. Alitetemeka wakati dunia ilipogeuka kuwa nyeupe. Majira ya baridi yalionekana baridi kuliko upweke wake. Bwawa likaganda kama kioo. Alitafuta chakula, lakini ardhi ilikuwa ngumu na tupu. Mwili wake mdogo ulitetemeka kwa njaa na baridi. Hata hivyo, alijaribu kuishi siku moja zaidi. Mkulima alimwona akitetemeka chini ya mti. "Kiumbe mdogo maskini," mkulima alisema kwa upole. Akamchukua na kumpeleka kwenye ghala lake lenye joto.
Kifaranga wa kijivu akahisi salama kwa mara ya kwanza. Majani laini yakamfunika kama blanketi tulivu. Wanyama walimtazama kwa shauku, lakini hawakumsumbua. Polepole mwili wake ukawa mkakamavu na mrefu. Alijiuliza atakuwa nani majira ya baridi yatakapokwisha. Theluji ikajilimbikiza nje ya mlango wa ghala. Ndani, kifaranga alilala, msimu mrefu wa baridi ukipita. Ndoto za mbawa nyeupe zilimzunguka kwa upole. Majira ya baridi yakapita taratibu kama pumzi ndefu. Mwanga wa jua la masika ukaingia ndani ya ghala. Kifaranga akanyosha mwili, akishangaa mbawa zake ndefu na zenye nguvu. Upepo laini ukamnong'oneza mwanzo mpya. Akatoka nje kwa matumaini ya tahadhari. Alirudi kwenye bwawa aliloliacha zamani. Maji yalimetameta kama kioo kwenye jua. Alipinda shingo yake kuangalia umbo lake majini. Pumzi ikamkoma ghafla. Bata mweupe mwenye umbo maridadi alimtazama. Manyoya yake yalimetameta kama lulu za theluji. Alipeblink akigundua kuwa bata huyo ni yeye mwenyewe. Furaha ikachipuka moyoni mwake kama maua ya masika. Kundi la mabata mwitu liliteleza kwa upole juu ya bwawa. Walimkaribisha kwa sauti zao zenye joto. Njoo utuungane, walisema kwa upole. Kwa mara ya kwanza alihisi ameonekana kweli. Alinyosha mbawa zake nyeupe zenye nguvu na kuwafuata juu angani. Hewa ikamuinua kwa upole aliporuka. Chini yake dunia iling'aa kama mchoro mzuri. Alijua hatimaye amepata mahali pake pa kweli. Watoto waliangalia kwa mshangao alipoelea juu ya bwawa. Alinyanyua kichwa chake juu, mwenye fahari na utulivu. Mabata mwitu walimzunguka kama familia yenye upendo. Hatimaye hakuwa tena kifaranga wa kijivu aliyekuwa mpweke.